kwa uiti musio na maita maitumia ndawa cia miti ethia wiba withito wimantha uiti na ndwaiso kwata uiti musio uiti wa kwikika ni kwatha kliniki cha Rafiki Herbal Clinic ni kwithia ala mesilitabo masia uiti wa ndakitali ni musio ni wa kwikika na matakitali momeno twika ula wailite yakanitho chendakitali ni kana tutumanye na Kenya ni tawasal shabeti wa mbua wati ndata na tinda nesa na mimi nimeshinda vizuri. Asante. Karibu sana Mutongoi TV. Keni Musisia nikana tuambia. Ningo kethia Musisia Mutongoi TV na kuthocha muthenyani wa umuthi ni wakatana ula ungi ngai watu nenge kwitha twiva manaku na nikilunguni cha wima wamwe na mautao makonetie ndawa cia miti. Asante sana na indi namba cia ndakitali cia simuno isuko na sibo ithe o akio chaku namba ambe ni noti muonza ile imwe noti kenda noti namba zuni 0722 100 na 900 kana noti muonza nyanya inya ile 5 namba lengi utomo tumanya nayo ani kusila kwa noti muonza imwe noti kenda noti nyanya namba isu cionthe aino isuko na sibitila ba ithe o akio chaku na gwethia wene kuli kwenda ndakitali akusunge nundu twinake imwe kwa imwe tumakusila kwa ile 3 kenda imwe 5 twambiana niki hela ngwasi kana ala mesilite kliniki cha Rafika makwati to witi musio no ambo tutabia mausio makuthindi no kliniki cha Rafiki nikwithia kliniki siku mbinge lakini kwa nini mtu achague Rafiki kila kitano tunaoisa kwa Rafiki ni kwithia kana ni kliniki kina witi musio na witi wa wosia ni twithana ndawa twina ukunukili kana research center itu ila twithatu kikithia kana mbe ni twamba kuthima muntu tutamuitete twamba kwika ukunikiliwa mawau na ila ingi twibikia kumwelesia muntu tunakwitha aitumia ndawa situ ila ni cia Rafiki Herbal Clinic pe mundu ibo tunakwitha o aendete kliniki ingi na ketha aibithio mbesa mbingi ku kliniki cha Rafiki Herbal Clinic basi mbesa mbingi usino cia ungi wa keli na wathika Rafiki tu ukwata kadi na kadi ni shilingi mana 5 na wina kadi usino tunakuwa na daktari maana watende vi pate consultation fee na pia wikwata free test withima kila kindu chonde mwene kwaku na Dr. Mwitheni witha wana ndawa cia obosia kuma banda itu ya Kenya na kuma ndingi cia nza na usiolonge wa Rafiki Herbal Clinic maita hospitali ni mo tweet yako malelo ni tweet yako nambani cia tina tikutwa mahoteli nitukwini kuku ofisi maitu aye twithia na clinic na hospitali marafiki alame na social distance mena uthiu na ndawa situ nitusubia undu bailite Dr. Mwithia ni ndakitali mwise ngai kuyuka kwake manakana ekwike misingini ila ilite ya witi na eno twikola wa ilite tito Rafiki tie ni muno ni sito twithite tuyewa ona tiba beboka ona kundu kunge ona media housing na ala mesilite twasia kana momitio kusimusio twaisa itha na complain. Thank you. Asante na india suno wamweka tuwa mausio la ukwata waminakulika kana waminotambuka mpino wa kliniki cha Rafiki Herbal Clinic asia Rafiki o mgonjwa ni daktari wewe bawe na mawau ala daktari kwethe itwelesia ai usunge waku no umwe na usunge usukwata mpino wa kliniki cha Rafiki Herbal Clinic oita chao tuita mumeki wathokanyo na muno tuthinikia mu wala matema kwatanyo ila tweka ukunikiliwa metokino kona nyakana nitubindu itemele na mikalile na nithitwe eisangia mathina kana mau ala andu ingi tutamo na nitwamba osisia umuthi mathina ala makona nichie na kwamba twenda kame kana mathina ala makalika nthini wa ngoni nitwa nitaniguma kitha na pressure nundu wa kuongela weight kana overweight nithitwe ichangia muno uwa kwamba twenda kame kana uwa ngo umuthi natinda nthini wa hospitali na bala natinda owathima mundu was history akende na pressure lakini wamuthima ena pressure uni na cases ya ndo bewa 5 kana 3 kilia mundu su wende sikana nwitha na uwa pressure kana kwamba twenda kame na ne siseni condition ila sithito sibo cia mile na mikalile ya matuko ma ki umuthi kutwa sakana kwina lifestyle diseases kana mualamo kana cia na mile ila toya sisi ya sukali ula utumia mauta ala utumia mono ula utumia ndukothothe mathina ala menthini wa mwaku na tuyasia kana you are what you eat kila waya nicho witha we na nenda kukukwithia kana mau asuma kona nitie kukuna ni ngo kwa matwenda kame kwi wane mutwe ngo kwitha inene nituitane sandiro hospital vitu Rafiki Herbal Clinic kila kingine uwa diabetes kana uwa sukali ni ukanasia na mauma lifestyle na uwa diabetes ni withite kiniete muno na andu ingi na maketha matesi kana mone mausukali mawaye na mundu kitakona yuma mituki kitakona symptoms ya kuwa woni waki wu kana muwake kala wino amana
nukuyana ende na umosa andama na kana we uwa sukali nguya ukarafika bo clinic tuthima mana sukali tukathima pressure tuna condition ingi ukanasiana lifestyle ita wa arthritis natene uwa mutambuko andu manene mawisi kana mena u lakini yunu withita wikinita muno uwa kwamba wa mutambuko ula ulikite katika joint ukaiwa mwaito maika ya mauma chalia itinyu chalia mwongo chalia mundu kwa muka kiwa tokwite muyo mwito na mundu kukoma kithandokela mawasu ndukina ne maimbite niki ni condition ilawi na asia kilawi yani choki uchangia mathina ma jointi na avoid mauta maingi avoid mono mwingi mtu sikana mono no nyusa kiukila kienda kameni na pia no kausha mbio siaku na ikambia kwete mathina na la mbio siambia kwete mathina ni produce ya wingi wa uric acid na yuka kuchangia mauma joint kuni tukuona kana pena ndomena thina wa gout kana wa kwimba jointi kwimba mau na kila kingine kwimba sia kwanda mwi kana ila tumita rheumatoid arthritis ni ukanasya na mwi kwambia kwanda na ukitha kwitha wino thithu mwingi kana mwi kyambia uthela mungaliko mwe mabindi ukitha mwina vinya kwina vinya weambia kuonza usino uungu tuna kulikanda kameni no tunakukanya na pressure kana stroke na ukambia kwa vict bone kana mabindi mako ningu itamu makonetie ndetema sia mithemba ikiwathokanio ndetema ya typhoid na malaria na thinasia amoebiasis kana amoeba entamoeba historical ntuita Samletry V ila ni thina wa typhoid na kuswa ni gasi vya kubonania mana ila waya kana yabya ku blot kana ukitha nokuwa inena na ila ingine kuyana ukitha ndio kuika cho andu ngimethina mathina tasu wokara fikabo clinic ni tukwika colon cleansing kana kuthambia vyaku na kwikitha kana nitumie kiko kila kilikite ndinwe vyaku no tukuona kana ila uyana na wende na unywa kila uyani chokitha kichangia vyaku undu kwitha eilie na andu ngimethina mena thina wa fermentation ya liu no kwitha ni woyeku na ndothi cho mundu su niki no kuya no kunyoki no kuya no kuntumia kiwu isirusi ambia kwete problem wa indigestion kila kingi tukuona kichangia muno ni thina wa itausianda kana ulcers andu ngimena uwa itausianda mena acid bingi mabuni mo kana vya kuni na wingi wa gas kana wina thina wa kuwa ya kana makana ibuye vyuba niki nirokza wina tutalitoa ndana kwa ndwa mana ndwa thimwa na wathiwi ya wina H pylori na H pylori ndio sini chao na ndio isi itawata na utho charafika bo kliniki uketokuite nene itane sa migraine headache kana kuwa ni motwe nene ita motwe uyali angalikwe mwe kwiwa wina muthemba wa mviwa na inge kwiwa kisungusungu ibinda ikibathukanio pena ndoma kwa tide motwe no kitha mundu anywe painkiller nundu wa motwe na sia mwete kwambia kwa affect tema kana mbio nene itane sa thina wa motwe kana migraine headache nita special cases ta thina wa respiratory kana kithui yuko imbebo andu gimethitwe maika ya niko thithumo no siana niko ete andu akuni mokoa ne makwathimwa na kwina condition ila sukanana na mothithu ta mathina ma jointi mathina ma respiratory mathina ma kikonde na mathina ma ndakame nitwa nitangima kitha na condition tisu na tuitane saku etha no kwathimwa no koa no kubeba na thina ukatukuite asthmatic nene ita thina wa kikonde kana skin wisiulika kana uyambuka kikonde chaku wina miimo wina itau nituita thina wa alama kwa tawani problems ta sia kuma kana infection sia maumo mbio kana UTI STI na STD kana unaua kidney problems etha wina thina tosu no kaokambia kwa affect sehemu sia siri na tumapo nituona aume na aka mayambia kwitha na mathina makonetie mibai kana muwala makonetie discharging candidiasis kana candidiasis kuna wasehemu sia kibithi kuma ni kikocho munganai bleeding kana ndakame kuka kele kana katatu kana mundume wina hernia itunaima yimbite kana wina thina wa tezi dume kana low libido na indi otuyo baube kindu ni wite wa weta tuyambia ni kana mundu amamekana ena mawawa su kana akikisho ko nundu be mawawa makatona kwithia mena signs kana ondalili thianene wase wina ithimi na ithimi ni mana ithimi wamba kwata kadi na wakwata kadi no withimwa mana na wathimwa ni tukwelea siayu ukakwata ndawa ata kwina ndivisi kibethokani sia kosa ndawa kwina ndawa sia weekly after 1 week all month. Asante na indi usuni wose wa kliniki kicharafika bo klinika ethe wiba unu kwiwe wina chalia aenduka atonywa painkiller utulize chalia tambo kampeni wa kliniki charafika bo kliniki laki bakube naku na nungu bikyo kwa taithimi mambe ko mamawo waite chao
ila ukuiwe wina chali kana ndalili ingi cia maua usu ndagitari ukuiwe ayelesia kindu cha mbene kwamba kuthimwa aina usio ithimisi cio nthe wikwata mana patende binthini wa clinic cha Rafika Abo Clinic pe mundu vaya ni mgonjwa ndanambo mana ndambuka sie kundu CD lakini kwenda kutambuka pakuve na clinic laki bingu itwe nitwithana ndamboka situ sikivathukanio na twithana permanent clinic kana mobisi maitu alama pingu itokera muthenya ubisi tu munene wi mulolongo pakwina 3D hotel wi mulolongo tubingwa kila muthenya na clinic cha mulolongo tu pakwina 3D hotel wamina thoka pono kutha ikwata witi musio na tubingwite kila muthenya ku winthino mawithiru lukoma mulolongo athiriva kitengela thoka wa 3D ni bakwina flyover ya yellow na tubingwa kila muthenya musino wa masako tubingwa kila muthenya na masako tubingwite clinic tu kiba kubina Rafi Supermarket kana Cooperative Bank na choki link chitu pingwa kila mena na wapi kama saku tukunie simu kana ubikie kubikie othoka bau bakubina Cooperative kwa tobisi witu bingwite musino wa wote tubingwa kila mena na nevoto atini la muthenya wa umundi musino wa wote tubingwite oba wilka malikiti yamboka katikati watazama Angravet na Cecil Hotel tubingwa kila mena musini wa Kibwezi tubingwite kila mena na Kibweze nebakwina kwa chula hospitali emali tubingwa kila mena tunatui bus park kana itina wanaikana booking ubisi namba 32 na kenda Kitui tubingwa kila mena Kitui tumuli mongolobani ambe ubisi namba 54 na musini wa Kitui ndakitali abingwa kila mena na mwadhoka Thursday no komana nake Dr. Mwithia akuite uboe mathina asuwithi tunamo na musini wa mwingi tuita kliniki tu kila mena Fathers Hotel kusiani sana Osavina petrol station matu tubingwa kila mena na matu tuipa bus pakana kiwanzani pakubi na matu supermarket tukwatena kinatwa sako booking na tala tubingwa kila muthenya andu matala na mawithi luluko thoka Rafika Abo Clinic ni baba kubi na Flavors Restaurant katika watoto na Eastmart Supermarket nukutha wikwata witi museo na uendoko manakenda kitali ukawakele matuku 15 ukethia nake Dr. Mwithia akuite na watu wa Mombasani tunafungua kila siku tujibeba wa Kenya Party ni bakwa Feli Fanchas huyu longo lovani na ni kusianisa na KCB mwembe teali asu ni mama bisimaitu alama bingu to kila branches ila permanent pombe yange itukunenge ndamboka undo ili na inde twethia tukunengelene ndamboka isu na ethe wina mokuli na moto makusila kwa ili 3 kenda imwe 5 ethe ni wisi ndamboka situ ni wisi mobisi maitu na nukwenda kutumanya na daktari book appointment mukunesi makusila kwa noti muonza ile imwe noti kenda noti na mbesi ni 0722 100 na 900 kana nambelenge yasimuno noti muonza nyanya inya ile 5 kana utuma ni mukuveyo tume WhatsApp wite pin ubuka appointment kwesela kwa noti muonza emwe noti kenda noti nyanya ambesi ni 0710990088 aina nambisi ngweta no isiko na ibitila bawithe wakio chaku etha wina mawoni wina kindu kwenda utumanya na daktari wina feedback kuna nambisi sio mbe utumanya na daktari nimekosa simu siaku nimekuta nimeutumanya na kuma kuithukisie no amikotamba kama ofisini mo nubikona kwata service nzio kana customer service ila ya elite nenda daktari tuambia no wobu wa mutambo kono mwe kati wa maukuli ala matumito muno kwisila kwa elite tukende mwe 5 na no mwe kati wa mawala makula ni tu muno na sisi report ya chuma ni kithelu na tuambia na mundu utona kwithia bayando ndimo bulando muno ni chali mundu ena chalia ndi wende sini chachao twasya mutamboko no wa joint na wambisia chale cha joint imwe kuthi ila ingi ila wambia kuwa mono wambisia sia joint ila nini tusita joint ila nini tasia moko kana sia moko kana sia mau uketha nukiwa wambia tambo cha moko mako kana sia kana wakonza ngumi nukiwa uitambo cha ingi pena thina kana iyalia kana usu chambia kuka kudeposit katika mau kana kuyitinyo kana katika mongo ni bobo ambia kona kana mwambia mama kana wakota na thina mutamboko kila hivi twengibundisia andugira yini mama nete mutamboko wi mithemba mingi na ingi methete makita symptom mate kuita ikini cha uthina wa wau niki manusa ndawa cia cialia nunyu tenda wasia mutamboko kilungo kiasa lakini ukitha wathi unengo painkiller na sieso resort kuthucha itema kana kuthucha mbio tukuya ukatukuite ndawa cia miti nisio sita mutamboko na kuvosia mutamboko peuleta wa osteoarthritis wisa jointi kuthila ingi no chambia kuwa mapindi maikaya wa konza mau wa tambucha na ndo ingi
nimethi tuna thina uno ukuma mild stage ukathi moderate stage na ukathi severe stage kuno ubikia abandu ketha kwitha kana mundu sino kwanda mwingali kwemwe maumake maina bina ndongama wona etembea na ndata kana etembea na scratches kana miti na tikwenda kwake niki ni usunu witejo ni yake ketha sina bina no ketha namba kunga maundu bailite aingini mokitema kuitwe na tukona mekala otasumwa ile itatu ukona mundu oka ekinetie na tuyasya kana twina ndawa cia kuita mutambuko ukabikia na kuboa pia mutambuko ito wa rheumatoid na ukana cia na yanti na iwo hasebe na mithemba ya mutambuko na kaingi andu ala mana bute ni methi tumikwatwa ni mutambuko masurvive na mutambuko na ndawa ya kuita chalia painkillers na wa makulia makuya mutambuko nduboa masya nduboa mutambuko nuboa na no wasikana ala maita mutambuko na ndawa fulani methi ya mundu tonakuthia ena mutambuko lakini ulokuita tiwo wina wo kuita nutuna kwitha ukiita mutambuko wa rheumatoid ndawila cia rheumatoid nundu wona mundu ongamata na kuunga mwangali ni akautangazia ndaona kuyeni ya mutambuko wenda amethima na ndame twa lab na wesu na ikuya ni ya mutambuko utona kumananda kana ya mutambuko wenda ndamba kuthima akamana we waita mutambuko wiba no tukuyandu kana ndawa ni sita na ndawa pia ni sumu kutu ya mundu ailotumia ndawa ila wina hakika wa etumia ya thina mau pinda wala cia cleansing sio dhambia cia kawaida udhambia ndakame kana ndawa ya kudhambia mbio lakini wale kwitha wima nai yo ndawa ni tumia kwa condition miau na condition yakwa ibikite ba pe mundu sunu bikite uno kwenda ku emergency no kwenda ku operation na ku munenge ndawa pe ndawa tamba unenge mundu condition teno niwo no kwelewa yuko no kuna condition yogu no na incubation period ya kuma stage imwe kuthi ilaingi na nimo twenda atuma name uno wa ku investigate vinda yanata wikalite na wona umanie ndi na ndo na kosa ta Dr. Mwithia emergency miau ya mituki ya kunenge ndawa ile tuna kuvosia mituki ndo na kunenge ata nono twisikana na kuyape mutambo kuka na siana chemical ila sitha silikite mweni na ikambia kwa e joint pe attack ya immune system pe mutambo kwa weta wani uric acid wita wa gout ukona mundu aimbete alama endete kwa masia mboi na masia vivya ni mama kwa twamu na mwana mutambo kwa usu na alama kwa tangana na kibumu no na modhithu na mwana malika wanile ita rheumatoid ya yanti ukewa mundu ekwe ni wandite sia moko sia mausi ikina wana ikina ethua wana mundu asuzu wala choni atekwatile kanda ndokela wana mundu eya chamanite mwongo wake wiwo mwingi niki ni wakwati injury nundu wa position la wikala undu kwikala ndi undu twangali ni mata muno uyola utethia no mata we utethia we mau elo tethia jiwe yako kumanite joint yaku ni tend ya kwikala katika that position nela weza kukuka ukewa na mundusu kana thina ni kuya mutambuko witwa ni Dr. Mwithia ukavoa mwenda kulia lamo kitarafika abo clinic mekunengo sungi ola wailite kana okoso ola wailite na pia isaidhia na complain kuma clinic cha Rafika Abo Clinic kwa miaka bewa miongwele 20 years you to celebrate 20 years twi in good service kuma 2005 baka 2025 nitukutania miaka 20 years Rafika Abo Clinic ya register 2005 notwa tuekie you formal registrations kutu ya sekada miaka 20 mwaka utu the twin birthday na ndikalia kwetu birthday ni zinaindi kuna simu kusila kwa noti monza ile noti kenda noti namba ni 0722 kana noti monza nyanya inya ile itano bena namba ya WhatsApp wena mawo kondo tona kwithia maybe ni skin infection ukakona visa ukatuma ukatuma visa WhatsApp ukabuka appointment uketinginya pin na noti monza noti kenda noti nyanya na namba hizo no isuko na sibitabo ithe wakio cha kunenda kwa sama okuli maku na mama okuli asoma tumekusila kwa ile tatu kenda imwe itano nenda daktari kwambia na ndambuka nona ndomba kuli tienda mbuka ni ba mundu kukuli Mombasa mnakuja wapi ongea kwa siano kema saa kuna ndanavi kio mana direction wala wa edito na niwe kitumina namba isi sibo ni siwa edito kona ila wendete kuona daktari ndokathi ulike kundu kuonge kanothi wone andu bamba yitema ema wone ndio twithana mayema twithana ngali speaker twithaku lelo ni twitia mobisine maitu iniso clinic cia Rafika Abo Clinic leo kwetha witembea no kwetha no akwata witi musio ndo bailite twacia umuthi ni Friday matuku 11 ni mwei wa mwanza na twati ni labandu beta wote ni voto kuita umuthi twati na meki wathukanyo wote ne wilika soko nombo kama likiti katika tuwatazama Ancrovet na Stacy Hotel Friday ingi tuthamusini wa masaa kuu na ni baba kupina Rafi Supermarket kana Cooperative Bank na ingine kaseke utusianise na kanisa wa Salvation Army na kwa bonza ni tina wa Baraka Shop lelwa kiyu kana University unini Saturday matuku 12 na ngethea kambu
itina wakanzi supermarket yathano kwenda komana ke Dr. Mwithia eomene ukakambu ba itina wakanzi supermarket ni bonge thangi itia nyemwene komana na kwangu ite thino su kuthinitire mulolongo ni mulolongo pa kubi na 3D hotel twitha Saturday otauni ni mulolongo kuketha na kliniki na baba kubi na 3D hotel uko kwa witi waku witi musio na no kwata witi waku ikika na ingi Saturday twitha abandu wetu wa mutomo ni ba kwa Francis Yanda itina Frojan supermarket bitini ni kwa Evelyn Franco na mwingi ni Father's Hotel na wakwambilia tukethia manti matuku 14 na clinic kethia Makindu na Dr. Mwithia mwene ni wakithachona awu Makindu ni ba intawa Skygo building Skygo iba kubi na police post kana ba betawa Toto petrol station lelo wakuthi wote itina wa musikiti na clinic kitu kinathamie Skygo kana ba kwa Makindu Motors na ni itina wa musikiti bakuwi na police post tusianisi na Mumboni driving school ukwata witi musio na muthenya nusu wa manti ingitu tha Kibwezi bakuwi na kwa Chula hospitali manti ingitu tha Ikuva Airview bakuwi na kwa Kavila na kusianisi na AIC regional offices na Kabati ni kwa Kano Mtu manti tukethia matuku 14 ukwata witi waku musio Kabati ni bupa kubi na ATM ya Equity wakeli tukethia matuku 15 na ngethia Tala Dr. Mwithia mwene aketha kiita Tala na Tala ni ofisini witu uthenge na Flavors Restaurant tusianisi na Orex petrol station na tuikatika ti watoto na Eastmart supermarket wakeli ngitu tha Zombe kwa Marco Standard Hotel ni bakusianisi na Kenya Women Finance Trust na ingi wakeli twitha pandu beta wa Mombasani kana Mombasa tujibeba wa Kenya Party na nibuwa kubi na KCB Mwembeteali wakeli gitu thaka thonzweni na hoteli ni Wangomeni kana Windy Shakers bala beta wu lelo wendete kuya kuthwa amboka kana sokoni wamboka wakatatu tuketha matuku 16 tukethia na Dr. Mwithia musini wa Matu na kilingi cha Matu kiba kubi na kinatwa Sacco booking kuli obisi wa kinatwa kana Matu supermarket uko kwa utethio museo wa witi na Wednesday ngitu tha matliko kwa Kinguti Champion Inn matanisioni Makilili na Changwasi Kabisuni ni kwa Chapa Chapu kila wakati tutha Kabisuni kwa Chapa Chapu na ingi kila wakati tutha Mwingi Father's Hotel kusianisia na Universal Fashion Center pa Osabina petrol station na wakana tukethia Kitui town matuku 17 ngetha Kitui Mulimo Ngolovani ambe ofisi namba 5 na inya Kitui ni Mulimo Ngolovani ambe ofisi namba 5 na inya na wakana ingi tutha Mulolongo bakuwi na 3D Hotel na ingi tukitha Emali Basback ba itina wa naikana no ofisi namba 3 na kenda na Sikru ni Amazing Grace ni kusianisia na kwa matuku garage kana pa ya peta wa MK petrol station na wakatano matuku 18 Friday ya ukite ngethia Masaku andu wa Machakos town ngethia ofisini witu wa Machakos na tuketha ni Dr. Mwithia okite Masaku andika pandu mundu wa Masaku Friday matuku 18 ngetha Masaku na ni baba kubi na Ravi supermarket kana Cooperative Bank welekele sokoni wamba kwa Masaku uka nguite na ingi tuisi okethia obau usini wa wote wala na kuelesena tindila umunthi wili kama likiti amboka katikati watazama Angrovet na Stacy Hotel na pia na kuya kuita wakasi keu andumaka ya takasi keu ni pukusianisa na kanisa wa Salvation Army na Kitui kwa Bonza nibu itina wa Baraka Shop. Asante sana kuna simukuzila kwa noti monza ile imo noti ikenda noti kana noti monza nyanya inya ile 5 kana noti monza imo noti kenda noti nyanya na inde nambi susi ombe no isi uko na sivitira pa withio wakio cha kunenda kwamba kosa makuli amwe kati wa lot tumite kwisila kwa ile 3 kenda imo 5 director ako niwa masan embe animendete muno na makuli amwe kati wala makuli tumekuli ndambo kaisu ndiye sima sama atwetekile tuvikia na kuisi okia inge ebe mundu kukuli daktari ni waita thina wa ulcers na H. pylori inene itathi na wa ulcers na ulcers ni ukata kiunguya kana acid embingi ebune kwaku wa samaki ndo kiona mundu sila ya matunda nukunguiwa aya masukuma aya mboso nituitana tunaanza ongea kakulia mimi nimekuwa natafuta mtoto wa pili lakini imeshindikana utanisaidia vipi tunandawasia thina wa infertility ethana wakati mwana ndo akota wakeli nene ita ndawasi ya wimbu wa mwana fibroid infection ya PID kana pelvic inflammatory kana discharging ya mundu muka kana hormonal imbalance hormone sivitu kanite mundu muka tona leo kwa tamwana kana ena blockage ya tubes kana equivu mwikibani kana equivu yuma mathina sumo thini kianthini wa Africa Bo Clinic no thima sukali na pressure netuita tukathima sukali na pressure na tuthima mana wakara Africa Bo Clinic test isu ni mana sia sukali na pressure nthima na nene ita allergies ya kikonde asuni mokuli amakati wala makuli tuna ikito mabulanya imwe kikonde
allergy kwithwa kunewa na kukwata kusiulika konde chaku kana reception yaku nuko na wina makundu thyuni kana nukwithwa kumoko kana maumaku. Asante. Chale cha mau na mwongo isune thina wa joint nitu itachale cha mau kwa kumana wa suzumala no connected joint kana bone disease nitu ita. Asante. Makuli ala ngona malikite muno makoneti owamakato mawola ndakitali utonda kwithia awetea ani ukitumwe na namba yiba utono kuna endele ndawa mbo tunengelele ndambo kana masama atwitikilithia ntukwithia tuyosoma okulio ala wende na kutumani kana ndakitali akusungiemo. Nitwitha na ndambo kaitu na nakuya ithano thinikite no wau na no kukulia wau no twapa muno tatumia imetha thina makuliti thina wa hania wa tezidume wa maumo tonda kwikata kana low libido tuinosungio wanda wila no misimu ngombe toki sia kutungiani ya musi une tokomane mthini wa Rafika Clinic Kambu itina wakanzi supermarket matuku 10 eli ngetha Kambu itina wakanzi supermarket ukanguite thinosu wa kukuthiniti kilungu kiasa mlolongo nibu pa 13D hotel kana ba flavor ya yellow manti tuketha matuku 14 ngetha Makindu na kliniki ni kitu ni ba Makindu Motors na ni bakubi na police post kana petrol station ya Toto welekele lelo ni wakuthi wote kana isi itina wa musikiti wakeli matuko 15 ngethia Tala na ngeitia Rafika Clinic hospitali wa Tala ni bakubi na Flavors Restaurant ni katikati wa Toto na Eastmart Supermarket na matuko 16 tukethia Matu kliniki cha Rafika Clinic patu kwate na kinatwa sako booking ukanguite matuku 16 ngethia Matu baba kuwina Matman Supermarket na matuku 17 ngethia Kitui Mulimo Golovani ambe wisi namba 5 na inya na Friday matuku 18 ngethia Masaku hospitali ni wa Rafika Clinic weba kuwina Cooperative Bank kana Rafi Supermarket welekele sokoni wambuka na Saturday ya matuku 19 tukethia Mulolongo pa kuwina 3D Hotel wamina bikabu ketha ikwata witu musio witi wa kwaila wa kwambilia matuku 21 tukethia musini wa Kibwezi na ni Kibwezi baba kuwina kwa chula sivitali wakelo matuku 22 tukethia Mombasa tujibeba wa Kenya Party na nikusianisi na KCB Mwembeteali na wakatatu wa matuku 23 tukethia Matiliku kwa Kengote Champion Inn matani sema Kilili na Changwasi na wakana wa matuku 24 tukethia Emali basi wakana kiwanzani itina wanaikana bukim na wakatana matuku 25 tuisio kithia musini wa wote wala tuwa kwa nipoto watinda umundi na niwilika soko nwambo kwa Malikiti katikati watazama Angroveti na Cecil Hotel pe mundu wako ile specifically Masaku ni bana ni inde Masaku ni matuku 18 ni Friday umundi tu Friday ni Friday yayo kitengeza Masaku Friday mwini tha wote ilenge ngetha Masaku ku Friday ngetha Masaku na ngetha ngeitia uwisi ni wa Rafika Clinic ni kuje tuitha maimani tuitha ale kuluni tuitembea na ngali na maspika kana kutumando kumba sini neitia hospitali ni Rafika Clinic wabika Rafi Supermarket next baba ndikitwe Emmanuel God with us next building nuko na bana nene ndikitwe Rafika Clinic tuyo lungo lo vantu ibandi likila bu corridoni na M-Pesa na pena Equity agent likila butu bwitina rita wa Rafika Clinic Masaku na ni Friday kana kuno simu kusila kwa namba isu ndakitali na watu memundu akakosa ini ndo maamundu akakosa wala ungamite ungama Cooperative Bank ningotuma mundu akosa na ti Masaku kwitwoka ni kila bandu bonde cha Rafika ndoka iwe usioke musiwe na mawo kana utaititwe kana mundu aiba maema na makuya Dr. Mwithia sioni umalo kile itawanza yema fiti abantu tona kwithia no usioke ila wathi wanyonda wa asia kuthwa nukwenda kuthikweta Rafiki waku mweta referral kila simoka kuna simu wa manafa la kliniki tokene ndo twatuvama etutangasa tukase tuthamia bandu thank you masami tununa masembeta mno director kwa ni wembea ni mathela twisongeo ikodi yemwe na yo yikulite kana no thamba cia nthakame iturenga nae blood cleansing kuthambia nthakame kwikitha kana itumie toxin thini wa mbio thini wa tema na kuthambia ibu yaku ikathea twimina tutapienge kwa nini tuchague Rafiki utonosa kwa Rafiki nikutha kana Rafiki ni kliniki is a mission clinic na ni kliniki ito foundation ni ya Ngai na kina motao makwikika Rafiki card ni mana atano kuona daktari ni mana kuthimwa ni mana divisio ni nsiani mbuko waku na ni mosa divisia nusu na mena ndawa si ovosia watu meanda wasi Rafika Clinic thinolote mbete hospitali maingi nupoa asante
na sami tuno mathela twithia twende ya kusoma ukuli makuku kweleanja muno indi twikunenge buso ya kutumanya na daktari imwe kwa imwe kwisila kwa namba isu ciake siba withe wa kio chaku nundu twasian thini wa clinic cha Rafika Herbal Clinic twika kuita na kengai aivosia na ingi tuyukwi ati choose Rafiki choose good health. Kilingu kiki mwanya chaetwa kwa kunundu wase wa Rafika Herbal Clinic matongo daktari munene eta Dr. Mwithia na indi chaetwa kwa imwe kwa imwe ba mtongo TV ni Nyasal Shabeti Wambua kilingu cha inengo